kwa sababu ameshuka. Lakini kama ameshuka, niko na jukumu kama kiongozi wa Rwanda kuona kwamba mimi siko ndani ya serikali, lakini rafiki wa serikali. Itabidi nikosoe serikali ambapo kuna makosa. Itabidi nikosoe serikali ambapo kuna nini? Makosa. Diposa mwaka jana ilipoleta finance bill ya 2023 katika kaunti ya Vihiga yote, ambaye alisimama kidete na kusema no, alikuwa ni mwingine Dickson Maungo Yugi, sio? Mwaka huu wala angwana wakaleta mswada mwingine ambao ulikuwa ni mbaya zaidi. Mswada ambao ulikuwa unagandamiza. Kukanunuliwa wengine, tukatishwa, lakini huyu kijana wenyu alisimama kidete akasema mimi Dickson Maungu kwa niaba ya watu wangu wote nasema nini? No. Vizuri ama vibaya vile? Vizuri. Na nasema hivi, huo mswada ukirudi leo mimi nitazidi kukataa. Kwa sababu hawa mama walinituma. Wakaniambia unapoenda kule tafadhali ongea kwa sababu yetu. Unapoenda kule usikubali tuwe tumenyanyaswa. Kwa hivyo jukumu langu kubwa ni kuona kwamba watu wangu wa Rwanda hawajanyanyaswa na polisi za serikali ambazo sio popular. Correct. It is true that katika azimio chama cha ODM donated experts, and I'm proud that Mheshimiwa Opanya is an expert amepatiwa pale. Mheshimiwa Pia Wandai is an expert amepatiwa pale. Mheshimiwa Mbadi ni expert amepatiwa pale. Najua kwamba baada ya mtamfupi uchumi unaenda kunyoroka. Sikani ngo. Yeah. Haimaanishi kwamba chama cha ODM kiliingia kwenye serikali, lakini they have a partnership ambao wanafanya. Sio ni nzuri vile? Yeah. Kwa hivyo tuko na jukumu la kurekebisha. Nami nimeona walimu waliongea hapa kule bungeni. Mimi ukaa katika kamati ya education. Tulipokuwa kule ndani kuna mambo ambayo tuliyapitisha. Kwanza kabisa kuna walimu wetu 1046 ambao ni walimu ambao wamequalify, lakini wameko katika mambo ambayo yeshimiki inaitwa internship. Tukaweka pesa pale kuona kwamba wale walimu wote wameajiriwa. Juzi nimesikia kwamba kuna vile imetokea. Walimu hawa pia walikuwa wamesema kwamba mwaka mitatu iliyopita kwamba wangalipenda na CBA ama collective bargaining agreement kwamba wapatiwe pesa ya kuinua juu, kwa sababu walimu, mimi ni mtoto wa mwalimu. Kwa hivyo unapofinya mwalimu pia umenifinya mimi, sio? Hiyo wapatiwe haki yao. Mimi nachukua hii nafasi kukumbusha serikali ya Kenya kwamba tumekuwa na madaktari kwenye barabara katika mgomo. Tumekuwa na walimu wa JSS kwenye barabara katika mgomo. Hivi juzi tumekuwa njenzi katika barabara kwa sababu ya mgomo. Naomba kwamba msikubali walimu wetu waende barabarani Jumatatu walipe mshahara yao na pesa zao ili warudi darasani. Kwa sababu unapofinya hao walimu unafinya kila mtu. Huyu mwalimu ndiye anaandika watoto pale nyumbani. Huyu mwalimu anafanya kazi mingi sana. Kwa hivyo naomba leo nikiwa hapa nyumbani kwamba serikali inaposikia kwamba hakikisha walimu wako shuleni on Monday kwa kuwapatia pesa yao ambao waliksign 13 billion, na pia kuona kwamba walimu wetu wa JSS wameenda shuleni, wamekuwa confirmed as permanent and pensioner. Sio nzuri vile? Pili, wajua tumekuwa na mwenzetu ambaye Mheshimiwa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye kwa sasa ameingia kule kuwa waziri. Mheshimiwa Godfrey, kwa leo hii katika mkoa huu wetu wote, ukianza kule Trans Nzoia, enda kule Bungoma, enda kule Busia, rudi Kakamega, malizia hapa Vihiga, you are the only senator ambaye alikuwa ndani ya Azimio. Na leo hii kwa wale wote, kwa senators wote na viongozi wote, mimi nikiwemo, wewe ndio uko pale juu katika mambo ya siasa. Naomba sisi watu wa mkoa Magharibi, miaka mingi tumekuwa kupotea. Mheshimiwa Sosi, naomba hivi, unapokuwa deputy party leader, ensure that we as Mlembe people can speak in one language. Tumechekelewa kwa miaka mingi sana. Kwamba watu wamesema kwamba Waluya na watu wamechanganyika. Sikani nguo. Yeah. Lakini huyu jamaa yuko hapa na muelewa. Ninamjua kwamba ningeomba kwamba anapokaa kwa ile meza, akisha kwamba Mluya Mbukusu, Mluya Maragoli, Mluya Mnyore yuko kwenye meza pale, ili sisi kama watu wa Mlembe tusikue watu wa second class but the first class people. Sikani nguo. Yeah.